Mimi nasema mashabiki wangu wao ndio wanipe majibu ya nirudi kucheza au niache kucheza, kwa maana wao ndio mashabiki zangu na wao wanashabikia kitu kizuri. Kama wanashabikia kitu kizuri, naomba wanipe majibu, yani nirudi kucheza au niache kucheza. Tarudi. Ya, naamini bado naweza kucheza na wacheni nyie kwa sababu ndio mashabiki zangu. Natamani mnione nirudi kucheza.